Mimi siavuti hayo. Si nimeshakwambia kwamba tangia kule mimi situmii hayo. Emashika basi. Wewe tumepanga tuje hapa tukamkabe Ruge au tumekuja hapa tukae tu hapa. Sikia. Pata stima kwanza. Ili tukiingia mzigo yone tu. Tumeingia tunajua tunafanya mambo yetu. Hii ndio stima inaleta kuzidishia nguvu. Mungu akubariki. Unakuwa na nguvu wewe. Unakuwa na nguvu ukiavuta. Unakuwa kauzu ukiavuta. Unakuwa kama kauzu ukiavuta. Mimi unavuta haya. Unafikiri mimi naogopa haya? Hebu piga basi. Vuta mkono mmoja sana mkono mwili ya nene. Navuta basi. Basi. Hapo ndio natafuta nguvu. So nasikia tu vandana, vandana, hata wakula banki na yote. Nini? Ani, kana mtembezea na huyu huku. Isirudi hiyo. Hiyo, yani ukila kisha unakula kweli kweli. Alafu wewe nimekuambia kwamba mimi sivuti haya. Mbona nataka kuniletea mambo ya ajabu? Wewe unafikiri mimi naweza mkanivutisha haya afu mje mnilawiti mimi ni wapumbavu nini? Unaleta mambo ya kijinga. Wewe siku hiyo ndio ulikuwa umevuta haya madudu kawa kama huyu hapa. Ukawa na dema tu. Wewe mbona unaniangalia mimi jitu kama unakufa wewe? Unamwangalia nani hivyo? Unamwangalia nani hivyo? Wewe usilete mambo yako ya ajabu wewe. Alafu wewe, usilete mambo ya ajabu wewe. Kapteni, huyu umemtoa wapi? Toka hapa! Huyu, watu kama hukumu tu. Huyu, mbla zangu wakianze na kuja mimi. Da, basi nakunja kwa heshima yako, lakini mwenye unajua waga atulizi. Likuwa ni mtie chale za kimakonde. Basi balida, huyu. Alafu wewe nyodoka, tunakuona unapo nyodoka wewe. Angalia. Unanyodoka, unanyodoka, unijui. Sisi ndio watoto wa mbwa. Alafu wewe maneno usilete mambo ya kipumbavu wewe. Atuongeagi sisi, watoto wa mbwa sisi. Ni mzima sasa, nimeshachukia sasa. Tondoke hapo, lilete kwenye mambo ya kijinga mimi. Kila mavi, umeona sasa. Mambo gani ya kipumbavu? Anakanyaga vitu vya gahama hivi, ajui huyu. Alafu wewe nyodoka, tunakwambia. Ona nyodoka wewe. Natia mfukoni, kwa heshima yako, kapteni wangu, lakini kwa nitoe hukumu, kwa kuwa mimi sina, siwezi kutoa hukumu juu yako, wewe hujapitisha hukumu, lakini mimi ningetoa hukumu, tungegeuza bucha sasa hivi.